Na ndio mimi nataka niwaambie wanasiasa wengi watulize boli, mambo bado. Sina mna hiyo. Wawache kuzunguka pere. Iko mtihani inakuja, my friends. Hapo mbele hawa wananchi si wajinga. Wananchi wanajua nani wa kufanya kazi, nani wa story. Ama ni aje? Si mmesikia Mama Mburu amesema iko shortage ya watu wajinga Kenya hii. Sasa kama Mama Mburu pana anajua iko shortage ya watu wajinga, nani aelewi hapo? Tuko pamoja?